Asante, asante sana. Watu wetu ya Mlima Kenya. Wageni wetu wote ambao wamekuja leo. Mimi ndiko na furaha sana. Ningetaka kusema sisi watu ya Kiambu tulikutana na tukafanya resolution ambazo ni kati ya zile mlisomewa leo. Lakini kuna moja resolution ambao tulisema na ndio nataka kuunga gavana wa Murang'a mkono. Tukasema sisi watu ya Kiambu hatutaruhusu tena mtu yeyote ambaye atakuja kutokuwa na heshima kwa rais wetu, kwa sababu Rais Uhuru Muigai Kenyatta anaweza kuwa ametoka Kiambu lakini ni rais wa Kenya yote. Na tulifanya resolution tukasema hatutakubali kamwe mtu yeyote kutoka mahali popote awe anatukana rais au awe amemkosea heshima. Jambo la pili, tumeongea maneno mingi sana, lakini watu wa Kenya, ningetaka kuwakumbusha ni lazima tumalize siasa ya kila siku. Tumalize siasa ya kila siku kwa sababu hii ndio imtuletea umaskini. Tushikane na BBI ili tukue na serikali, tukiingia uchaguzi ikwishe, tuingia kukuza uchumi. Na mwisho, tumeongea mambo ya representation na tumeongea hapa. Mnajua jimbo la Kiambu ndio tuko na population ile kubwa 2.4 million mbili kuliko Nairobi, kutoka Nairobi. Tuna mahali kama Ruiru, tuko na watu 490. Na ile pesa tunatoka ni ile kidogo kama zile zingine. Tunasema tungetaka kuhimiza hiyo maneno kwanza ya one man, one vote, one shilling. Ya pili, tungetaka sisi tuwe na wajumbe 18 juu kuliko wale tuko nao 12. Tumeongea hiyo maneno, nataka kuwahakikishia sasa ile shida mlikuwa nayo Kiambu hakuna. Kiambu ni maendeleo. Asanteni sana na Mungu awabariki.